Ifuzu kwa finali ya ligi ya kilabu bingwa barani Afrika na itachuana na mabingwa watetezi ambao wametwaa taji hiyo mara tisa. Al Ahly ya Misri, Kaizer Chiefs ilitoka sare kapa na Wydad Casablanca kwenye mechi ya mkondo wa pili nchini Afrika Kusini na ikafuzu kwa finali baada ya ushindi wa bao moja kwa bila lililofungwa kwenye mechi ya mkondo wa kwanza mwishoni mwa juma lililopita nchini Morocco. Al Ahly iliyokuwa ikiongoza bao moja kwa bila baada ya mkondo wa kwanza ilishinda mkondo wa pili mabao matatu kwa bila na kufuzu kwa jumla ya mabao manne kwa bila. Aidha, Chiefs ndiyo timu ya tatu ya Afrika Kusini kufuzu kwa finali ya ligi hiyo baada ya Mamelodi Sundowns na mahasimu wao wa jadi Orlando Pirates. Finali ya mwaka huu itachezwa tarehe 17 mwezi ujao jijini Casablanca, Morocco. Finish, Sheriff scores number three. Did we expect it to be that? Well, that's a great ball. That's fantastic. Can he get the ball in? That is sumptuous.